Jana vile ulienda kuchukua mboga. Mhm. Ati ulikuta mwenye hajakata. Alikuwa anakata kiasi yake. Hai. Alex unaitwa. Yes. Outside. Outside. Yeah. Why? Yeah. Anataka nini? Na nini? Viazi. Peke yake? Na nyanya. Carrot. No. Tatu. Minji moja ni ngapi? 50. Kwa sababu gani unajua size? Mimi najua size. Ukinikaribia sitakupiga picha. Nikataa kupiga ile saa nilikuwa nataka. Mtoe mahindi ngapi? Ni mahindi ngapi na beba? Tuye sabu basi ndia tuwe ngozi. Nne. Hey. Ine ni ngapi? Ine ni ngapi? Moja ni 25. Sini mia. Mdozi kama uya hezi kwa za mia. Kawanisha. Si watu wengi wanapenda maini. Minji tatosha bei. Mimi.